Ndugu waandishi wa habari, naomba nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Deogratius Nsokolo, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma. Nimewaita hapa leo hii kuzungumzia juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unafanyika kesho tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Kama Chama cha Mapinduzi, tumejiandaa kikamilifu na uchaguzi wa kesho. Viongozi wetu wamekuwa na mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali, katika vijiji na mitaa katika mkoa wote wa Kigoma. Kampeni hizi zimekuwa zikiongozwa na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, secretariat ya mkoa, lakini pia kamati za siasa za wilaya katika wilaya zote. Waheshimiwa wabunge wameshiriki kamilifu katika kampeni kuanzia tarehe 20 mpaka leo tunapohitimisha tarehe 26. Chama tumezitumia kampeni hizi kueleza mambo mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkoa wetu umepiga hatua kubwa sana kimaendeleo tangu uwepo wa serikali ya awamu ya sita. Tumeshuhudia miradi mingi katika sekta mbalimbali za afya, elimu, miundombinu na kadhalika. Yote hii tumewaeleza wananchi katika kampeni yetu na kuwaomba wakichague Chama cha Mapinduzi, wawachague wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu waandishi, katika vijiji 306 katika mkoa wa Kigoma kimesimamisha wagombea katika vijiji vyote na kimepita bila kupingwa katika vijiji 34. Katika mitaa, tuna mitaa katika manispaa ya Kigoma Ujiji na Kasulu Mji, yote kwa pamoja tuna mitaa 176. Na katika hiyo mitaa 176, mitaa 30 Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa, kwa maana kwamba zitapigwa kura za ndio na hapana. Na kwa namna yote iwavyo, Watanzania na wananchi wanaoishi katika maeneo hayo watakipigia kura za ndio Chama cha Mapinduzi. Katika vitongoji, mkoa wetu una vitongoji 1,858. Lakini Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa, kimepita bila kupingwa katika vitongoji 647. Kwa hiyo mnaweza kuona ni kwa namna gani chama chetu kinavyoaminiwa na wananchi, kinavyoaminiwa na Watanzania, kiasi kwamba sehemu nyingine wapinzani wetu, vyama vya upinzani, vimeona kabisa Chama cha Mapinduzi kinatosha. Na hivyo ni wito wetu kama Chama cha Mapinduzi kuwaomba Watanzania na wananchi wa mkoa wa Kigoma, tunahitaji maendeleo na tunahitaji kuvutana. Tunahitaji wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa kesho kwa kuwachagua wagombea wetu wa nafasi ya wenyekiti wa vijiji, mitaa na vitongoji, ili kuendeleza yale yote ambayo Chama cha Mapinduzi kinaisimamia serikali na serikali inatekeleza katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wangu kesho, wananchi wote wajitokeze kwa wingi. Zoezi la kupiga kura litaanza 2 asubuhi na vituo vitafungwa 10 jioni. Watakapoona tunembo ya Chama cha Mapinduzi wakifika, basi wakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Tumejipanga, tumejizatiti na tuna uhakika kwamba Chama cha Mapinduzi kitaibuka na ushindi wa 100% katika uchaguzi huu. Asanteni sana.